Karibuni hapa kwa muda huu wa utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali ya hewa, na mimi mtangazaji wako wa hali ya hewa leo Makumbi Obadi. Kuendelea kuangalia ripoti kutoka mwasemu za nchi yetu, ndio kwa ya mvua kuonekana na kunyesha. Kuangalia ripoti ilikuwa ni muda asubuhi, semu za kwenye Masindi ripoti ilikuwa ya mvua kuwa 20.5, semu za kwenye Tromvu ilikuwa ya 5.1, ilikuwa ya 1.1 mwa semu za kwenye Kampala. Kuangalia sanamu za satellite ambao zilipigwa mwa semu za nchi yetu muda asubuhi, tulikuwa na jua kuchomoza pamoja na mawingu mwa semu nyingi za nchi yetu. Muda wa alasiri hayageuka sana na mawingu kuongezekana sana katikati mwa ziwa la Victoria, na mvua shasha kuendelea kuonekana na kunyesha, lakini sehemu nyingine iliendelea kuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu. Hebu tuangalie mwa bara la Afrika. Mkanda wa mvua ulikuwa katikati mwa bara Afrika na kuvua masimu za kwenye nchi yetu, na kutunua mvua kuonekana kunyesha rasharasha masimu za kwenye nchi yetu mbalimbali. Hebu tuangalie hewa la kesho subuhi. Tunajia kuwa na jua kuchomoza pamoja na mawingu mwa sehemu nyingi za kwenye nchi yetu. Lakini kuendelea kuangalia muda wa alasiri, itakuwa mvua la shasha kuonekana kunyesha mwa sehemu nyingi za nchi yetu. Lakini mwa sehemu za kwenye katikati itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu. Na hira joto kuwa la 30 mwa sehemu za kwenye Kotido, kuwa la 29 mwa sehemu za kwenye Mashariki, na 28 mwa sehemu za kwenye kuzunguka Ziwa Victoria. Lakini ufika kusini mwa magharibi la nchi yetu itakuwa la 26 kwenye visiwa vya Kabale. Hebu tuangalie wasafiri wa miji kadhaa dunia. Tunajua kuwa na mvua kunyesha pamoja na hadi ile mjini London, mjini Lagos pamoja na mjini Washington DC. Lakini mjini mingine kama kwenda kufika mwasemu za kwenye Addis Ababa na ile Nairobi, itakuwa mvua la shasha kuonekana kunyesha na joto kuwa juu sana mwasemu za kwenye Dubai kufika 43. Mimi nasema sisi kutakapata mambo mengine kutoka mwa mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hewa, kuweza kupata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa. Tuonane kesho, lala salama, mimi mwenyewe Makumbi.